Meya wa mji mdogo wa Mexico amefunga ndoa na mamba katika tambiko la zamani la ustawi. Alionekana akimbusu mnyama huyo ambaye kimya chake kilikuwa kimefungwa. Mamba huyo mwenye umri wa miaka 7 aliyepewa jina la utani la binti wa kifalme anadhaniwa kuwakilisha Mungu anayehusishwa na ardhi. Ndoa yake kwa kiongozi wa eneo hilo inaashiria kuunganishwa kwa wanadamu na Mungu. Tamaduni hii inakisiwa ilianza karne nyingi kwa jamii ya kiasili za Chontal na Huave katika jimbo la Oaxaca. Kulingana na Mayor Victor Hugo, sherehe hizi ni muungano wa tamaduni mbili, muungano wa Huave na wa Chontales. Olivia Perez, mwanamke aliyesimamia kumpamba mamba huyo kwa mavazi ya arusi, alisema kuwa mamba anawakilisha vitu vingi kwa sababu ni malkia na pili binti mfalme anayeleta maji, mavuno mazuri na mvua.